sakena naino kwa dhali yana na kwa kwa dhali yani maamuri tafadhali mbona hapo takenda kudhulika bizaidi hapa kisabe kuna ila fedha yako ya mafasiri ya mosfer tarehe kwa zamana naam mliki kirisha tama agi baada pesa chaamini kuna kuna zamani sasa tunaanza meanza tunaenda rami mendre hapa let let sana jisio sana okay bas okay tuko na kuzito tambaje tuko gele ila akuta Aroya habari zore. Hai. Amani amani. Kwa fanya nini hapo? Eh. Mtihani ya dunia sisi. Mtihani ya dunia. Mtihani ya dunia. Eh. Eh, isa tushika sisi tu kwa wewe kwa mmo. Dana madruku mapulatini na dana kwa atiliko. Kwa atilika vi. Yuko tarire ni. Mtihani ya dunia ya mna kudo. Na hata mbesha pesa yake una yake. Mbele tumu zamani yule. Amru akhiri kitaka sikara hai. Hai. Eh, ile balani mtelelo. Au maskini. Eh. Uyasoa. Tajiri wanaoina. Damire. Damire nao tajiri. Kana bahari maimbie mara huyera mara ukuda. Na utajiri ni lamla hilo. Amie bode. Eh. Ni bahari darilie mara fanyani sawe. Kesho ni latukani nilila. Damire. Ni latukani nilila. Ni latukani mile mile nangale. Eh ni latukani nilila ha. Ni latukani. Eh. Ya sokumba. Eh. Takuwa. Paka tukani tok pasti tok noresha. Kwanai. Marie segura quando martina mire chaco teresa madam akhirum salashalat wa machadul mur weka kachaka kusani karkachaka we niza kusa chaka chaka we kusani we urur ka banke bahare ho ye na mar ho kuma wasi ile lo khahari ne amakati ke ko tuma humalayo tahadari se sare chala ko सी लोहारी ने मकाती के कुतुमा में जलांगल बहारी नाम रहो फुमा में जची लवे मादारी लतफ्री अवे तो लोवे कपीमा कातिला हिसिनी पुकुला चिसीमा योनिया खिनी कुजा प्रहिश्मा मीना यो तब किमी फेरोनी करीमा मिसी मोसांतिमी शको सस्ता हुदीमा वेचिवा मस्कीनी हशोवा हुजीमा तेरा आखिरीनी लता उना मीमा नसीबे दमीनी मरी पे ट्रोखी मा नहश्मा मुईनी उमदायो तहादारी सिसरे चलकोलो मा नवासी इली लोखारी ने अमकाती के कोतो मा जलांगल बहारे नाम रहो फुमा में जची लवे मादारी ओ
Thank you.